got to stand and testify, Lord. This miracle. Come on, stand up on your feet and say, we testify. Yeah, yeah, yeah. We celebrate. Today is the celebration because we want to show you what we have. Our pastor anointed us. So we have used that as a weapon to do what we want to do. Did you understand what she said? She talked about wisdom. I am going to give you a word of wisdom. Do you want me to tell you that word of wisdom that I have today? Really? Yes. Now I have a principle. I cannot preach or tell what I have. When you guys are just looking at me, wakati wewe unanitazama tu mimi, I want to see you guys happy. I want you guys to make me say what I have today. Nifanye mimi niteme kile nilichonacho siku ya leo. I'm not going to preach that much. Mimi siwezi kuhubiri sana. I'm just going to give you a word of wisdom. Neno la hekima. Know your place. Jua mahali pako. That's my title, Know Your Place. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe wangu, jua mahali pako. Everybody wants to become a boss, isn't it? Kila mmoja anataka kuwa mtu mkubwa, si ndio? Our parents pay a lot of expenses in school. Wazazi wetu wanatumia gharama kubwa sana shuleni. So that we can study. Ili kwamba tuweze kusoma. And earn education na kupata elimu in order for us to become bosses, managers of different companies. Ili tuweze kuwa mameneja na wakubwa katika makampuni mbalimbali. Do you want to become a boss? Unataka kuwa mtu mkuu kazini, kuwa bosi? I also want to become a boss. Na mimi pia natamani kuwa bosi. Then boss? Kwa hiyo bosi? Be the boss of yourself. Kuwa bosi wa bosi wangu mimi. What is it to become a boss? Ni nini kuwa bosi? Is it to have a nice office? Yeah, ni kuwa na office nzuri. A lot of workers? Kuwa na furniture, wafanyakazi wengi. A boss is to have ability. Bosi ni kuwa na uwezo. To lead others. Wa kuongoza wengine. A leader. Kuwa kiongozi. Not only a leader. Sio kiongozi pekee. And lead that to success. Amen. So be the boss of yourself. Kwa bosi wa maisha yako mwenyewe. You understand what I'm saying? Unaelewa kile ninachozungumza? Church, I say be the boss of yourself. Kanisa nasema kuwa bosi wa maisha yako mwenyewe.